Mtazamaji, tukiachana na sherehe za China, kwingineko ni kwamba kamati ya bunge la kitaifa ya idara ya afya imeanza shughuli ya siku tatu ya kutafuta ukweli kuhusiana na vituo vya afya vinavyoshukiwa kushirikiana na maafisa walaghai katika kufuja fedha za umma kupitia hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu NHIF. Maelezo kamili ni katika mseto wa taarifa za kaunti. Kamati ya bunge la taifa ya idara ya afya ikiongozwa na mbunge wa Endebess Dr. Robert Pukose leo ilitembelea kituo cha matibabu cha Charity mjini Nyahururu kufuatia madai ya ulaghai kupitia hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu katika kituo hicho. Hayo yanajiri kituo hicho kikisema kinadai zaidi ya shilingi milioni 11 kwa huduma zote zilizotolewa. The quality control has never been here. This facility, you have the surveillance officer who comes once in a week. Yeah, so the surveillance officer should be able to visit facility on daily basis. Serikali imefunga matimbo ya kiabira katika kaunti ya Nyamira kutokana na uchimbaji haramu. Hatua hiyo hata hivyo haikupokelewa vyema na baadhi ya wakazi waliodai matimbo hayo yamekuwa tegemeo kwa familia nyingi za eneo hilo. Funga kwao, tunashangaa sana kwa sababu hawakuleta ta karatasi inaonyesha kuwa wanafunga hii sehemu. Lakini tumeshtukia wakuja ghafla na kuanza kuweka mambo kuwa wanataka kufunga imali.